Habari zenu wapendwa, karibu katika channel yangu ya YouTube. Leo tunafundisha jinsi ya kutengeneza koni ya kuchorea piko. Kwanza kabla yote ningetambulisha vifaa ambazo vinatakiwa katika utengenezaji wa koni. Cha kwanza mkasi, cha pili sote, cha tatu nitakuwa gift paper ambayo wengine watumia kama vile ni bidi ambalo la kuwekea zawadi. Sasa kabla yote, kabla tianze chochote tunachotakiwa cha kwanza tuanze kukata hivi kipepa, kipande ambacho tunataka kutengenezea koni zako. Kwa mwenyewe unapopenda kutoka koni ndogo, fupi, kubwa. Kwa hiyo unachukua hivi kipepa yako na ikinja vizuri. Ili kuweza kupata kipande cha kuchore. Yaani kipande ambacho kinaweza kuwezesha wewe inategemea na koni unayotaka. Iwe fupi au ndefu. Kata hivi kipepa yako. Vizuri kabisa. Niende sawa ili koni zako ziweze kupendeza na uweze kuchorea vizuri koni zako. Kifano sasa tushapata kipande chetu hiki cha gift paper ambacho nataka kutengenezea koni yangu ya kuchorea. Tunachukua sellotape ambayo ndo ni gundi ya kufungia hii gift paper. Na unakata vipande vipande ambavyo kubania koni yako ili unapotia piko isije ikavuja. Unakata sellotape yako. Unakata sellotape yako vizuri. Ili baadaye isije ika nini? Kasumbua na ikavuja. Chakata. Unachukua nailoni lako ili hapa ambayo ndio tulikata kipande gift paper. Ukiweza unaweza kutumia hata dude, yani mfuko ule wa dira. Unaona mfuko wote kwa ambao unaweza kufungika. Haya, tunaanza hapa kunyonga koni yetu. Tunanyonga vizuri koni yetu. Tunanyonga koni yetu. Tunanyonga. Tunanyonga koni yetu vizuri taratibu. Tunanyonga mpaka hapa, ukifika hapa. Unachukua sellotape unabania kwa hapa, unaibana kwa hapa ili ukiwa unachora isije kavuja. Unaizungusha vizuri hapa, unaibana na kuzungusha yote. Unaona koni yetu iko huko shashika tayari kabisa. Unazungusha vizuri, unachukua tena sellotape kipande, unaibana upande wa hapa ili isije kavuja huko upande, unaibana mpaka hapa. Sikivindi kama hivi. Unavifunguka kidogo. Unaibana. Koni yetu ni hii. Unachukua nyingine kidogo. Unaongezea kwa hapa juu. Kubana mbalo sehemu zile ziko nini? Wazi ni madi isizidi. Ukishafika hapo, bado ubanaji kwa ndani. Unachukua. Sellotape kidogo. Mbali kumalizia ndani. Unamalizia kwa huku ndani kabisa, unabana hapa. Ili ukitia isiweze kutoka nje. Ukishabana hapa, ukitaka sasa huku juu unaweza ukapunguza. Yaani kafupi. Ukitaka unaweza ukatia piko muumo kwa ajili ya kutumia. Hii ndio koni yetu ya kuchorea ambayo baada hapa ukishamaliza hivi ndio kama kuna piko shakoroga. Unaitia humu, unaanza kuchora. Karibuni sana jamani. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment video yangu. Huko na mimi leo, wako Amina. Bye.